Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa fistula. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na nini tiba yake? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu kuhusiana na ugonjwa huu, ugonjwa wa fistula. Fistula ni nini? Fistula ni uwazi au tundu au njia isiyotakiwa kati ya sehemu mbili za mwili, kama vile kwenye viungo vya mwili, kwenye mishipa ya damu au kwenye utumbo. Hali hii ya kuwepo kwa uwazi au tundu lisilotakiwa ndio husababisha vitu kama mkojo, haja kubwa au usaha kutoka na kupita sehemu ambapo havitakiwi kupita. Mfano, kutoa haja kubwa au kinyesi kwenye sehemu ya haja ndogo. Sehemu ya haja ndogo haitakiwi kupita kinyesi, lakini haja hii kubwa kupita kwenye sehemu hii si sahihi. Sasa uwepo wa connection au tundu linalosababisha muingiliano huu usio wa kawaida ndio tunaita fistula. Fistula inaweza kusababishwa na sababu nyingi, ikiwemo kupata majeraha, maambukizi au upasuaji. Lakini tutazame vizuri kwenye video hii, nimeeleza kila kitu kuhusiana na chanzo cha tatizo hili. Kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba wengi wanafikiri kwamba ugonjwa wa fistula ni kwa ajili ya wanawake tu. Hapana. Ugonjwa huu wa fistula huweza kumpata mtu yeyote, mwanaume, mwanamke, wote huweza kupata fistula. Sasa tutazame aina za fistula katika video hii. Zipo aina nyingi sana za fistula, lakini baadhi ya aina hizo ni hizi hapa. Moja, kuna aina ya kwanza ambayo inajulikana kama anal fistula. Kuna aina nyingine ambayo inajulikana kama arteriovenous fistula. Kuna aina nyingine ambayo inajulikana kama vaginal fistula, ambapo ndipo aina hii huwakumba wanawake wengi. Na aina hii ya fistula huwapata wanawake pekee. Lakini kulingana na eneo ambapo aina hii ya vaginal fistula imetokea, tumepata mgawanyo au aina zingine ndogo ndogo za fistula. Aina hizo ni pamoja na aina hii. Utasikia kitu kinaitwa rectovaginal fistula. Hii ni aina ya fistula ambayo huhusisha tundu kati ya njia ya haja kubwa pamoja na uke. Lakini utasikia aina nyingine kitaalamu ambayo inajulikana kama colonovaginal fistula, ambapo hii ni aina ya fistula ambayo kwa kiasi kikubwa huhusisha uwepo wa tundu kati ya utumbo mkubwa na uke. Lakini pia utasikia aina nyingine ambayo inajulikana kama vesicovaginal fistula au VVF. Hii ni aina ya fistula ambayo huhusisha uwepo wa tundu kati ya kibofu cha mkojo na uke au njia ya mkojo kwa mwanamke. Kwa hizi ni baadhi ya aina chache tu tunapozungumzia fistula. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi kwamba fistula sio ugonjwa wa wanawake pekee. Ugonjwa huu unaweza kuwapata mpaka wanaume. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kuna aina nyingi sana za fistula. Mimi nimekutajia baadhi tu. Sasa tuangalie chanzo cha ugonjwa wa fistula. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Ziko sababu nyingi ambazo husababisha fistula, na sababu hizo zinaweza kugawanywa kulingana na aina ya fistula husika. Lakini kwa ujumla, ninaweza nikakuorodheshea au nikakutajia baadhi ya sababu ambazo kwa kiasi kikubwa zimeonekana kama chanzo. Sababu ya kwanza ni kupata maambukizi. Hapa nazungumzia habari ya infection. Maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile HIV na magonjwa mengine ya zinaa, au uwepo wa ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa TB na magonjwa ambao hushambulia utumbo, ambao kitaalamu tunasema intestinal diseases,
Magonjwa haya yote au maambukizi haya yote yanaweza yakamweka mtu kwenye hatari ya kupata tatizo la fistula. Maambukizi ya virusi vya ukimwi au VVU yanaweza kuongeza hatari ya kupata fistula, hasa aina ya fistula ambayo inajulikana kama anal fistula, ambapo hii ni fistula ambayo inatokea kwenye sehemu au eneo la haja kubwa. Hii ni kutokana na athari zake kwenye mfumo wa kinga ya mwili, hivyo kufanya watu kushambuliwa zaidi na maambukizo ambayo yanaweza kusababisha fistula katika eneo hili la anorectal. Hali hii inachukuliwa kuwa ni wasiwasi mkubwa kwa watu wanaoishi na VVU. Kwa hiyo kama nilivyotaja, sababu ya kwanza ni maambukizi, lakini sababu nyingine ambayo inaweza kukuweka kwenye hatari ya kupata fistula ni kuumia au kupata majeraha kwenye baadhi ya sehemu za mwili. Hapa nazungumzia habari ya trauma au injury. Lakini pia wengine hupata shida hii kutokana na madhara baada ya upasuaji. Hapa nazungumzia complication of surgery. Mfano, majeraha au tundu ambalo hutokea wakati mwanamke anajifungua, ambapo linaweza kusababishwa wakati wa upasuaji, au mgandamizo wa mtoto wakati anatoka, au wakati mama anasaidiwa kutolewa kwa mtoto wakati anajifungua. Hii tunazungumzia kwa njia ya kawaida, ambapo sasa aina hii ya mama kujifungua mpaka kuwa kwenye hatari ya kupata fistula inaweza kuhusisha matumizi ya vifaa mbalimbali vyenye ncha kali. Mfano ni kwenye procedure ambayo kitaalamu hujulikana kama episiotomy au tunasema forceps delivery. Aina hizi kusipokuwa na umakini wa hali ya juu huweza kupelekea tatizo la fistula. Lakini pia madhara baada ya matibabu yanayohusisha mionzi ambayo kitaalamu hujulikana kama radiation therapy. Hizi ni sababu kubwa ambazo zimeonekana kuchangia tatizo la fistula kwa watu wengi. Sasa, ni dalili zipi ambazo zitaonekana kwa mtu ambaye ana fistula? Dalili za fistula huweza kutofautiana kulingana na aina husika ya fistula, ila kwa ujumla ziko dalili kubwa ambazo kwa wagonjwa wengi hutokea. Dalili ya kwanza, kupata maumivu ndani au kuzunguka kwenye eneo la haja kubwa, kwenye anus au rectum. Eneo hili huvimba au kuwa jekundu zaidi, pamoja na kutoa usaha au haja kubwa ambayo hutoka pembeni kidogo au karibu na tundu la haja kubwa. Hizi ni dalili za fistula ambayo inajulikana kama aina ya fistula ambayo hushambulia sehemu ya haja kubwa, au kwa kitaalamu zaidi tunasema anal fistula. Dalili zingine ni kutokwa na mkojo pasipo kujizuia. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa na kiashiria kikubwa cha ugonjwa wa fistula, hasa kwa wanawake. Lakini pia kuna dalili nyingine kama uchafu kutoka kwenye sehemu ya haja kubwa, lakini uchafu huu unatoka sio kwenye njia ya kawaida, lakini una bypass na kutoka kwenye njia nyingine. Uchafu wa haja kubwa au kinyesi kutoka katika njia ya haja ndogo, ukeni au sehemu nyingine yoyote mbali na sehemu iliyozoeleka. Hichi ni kiashiria kikubwa cha uwepo wa fistula. Wengine kuwa na harufu ya mkojo muda wote. Tunazungumzia habari ya urine smell. Hii ni kwa sababu ya ule mkojo ambao unatoka bila wewe kupenda. Wengine wakitembea huanza kubadilika kwenye mwendo tofauti na mwendo wao wa kawaida. Mfano, unakuta mgonjwa wakati wa kutembea anatembea huku amepinda. Lakini pia dalili zingine ni mtu kuwa na harufu ya kinyesi, pamoja na dalili zingine kama vile kupata homa, maumivu makali ya ubavu, tumbo, chini ya kitovu na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili tu tunapozungumzia ugonjwa huu, ugonjwa wa fistula. Je, una dalili au kiashiria chochote ambacho unaona si sawa?